Unajua ni kitu gani cha kushangaza zaidi? Kuna watu wawili wanaamka saa moja kila siku na wote wana masaa 24, lakini baada ya mwaka mmoja amepanda kimaisha na mwingine amebaki pale pale alipo. Swali ni hili, tofauti ipo wapi? Tofauti ni kitu kimoja, jinsi wanavyotumia muda wao. Kama unahisi unajituma kila siku lakini hauoni matokeo ya maana, kama siku zinaenda haraka lakini maisha yako hayasongi mbele, au unajiuliza kwa nini wengine wanaendelea na mimi nimebaki pale pale, uwezekano unaweza kuwa sio juhudi zako, ni vile unavyotumia muda wako. Watu wengi wanasema muda ni pesa, lakini ukweli ni huu: muda ndiyo maisha yenyewe. Pesa unaweza kupoteza na ukazipata nyingine, lakini muda ukishapita haurudi tena nyuma. Na leo nataka nikubadilishe kabisa mtazamo wako. Acha kutumia muda wako, uanze kuwekeza muda wako. Hebu fikiria hivi, kila siku unapewa milioni 1 kwenye akaunti yako na unaambiwa uitumie yote mpaka iishe. Kile kitakachobaki hakirudishwi. Swali langu ni hili, ungezitumiaje? Tatizo sio kwamba hatuna muda, tatizo ni kwamba hatuthamini muda tuliokopo nao. Wengi wetu tunajifanya tuko busy sana, lakini sio productive. Na sababu kubwa ni kwamba hatutaki kuonekana kwamba hatujui. Tunajizuia kuanza, tunajizuia kuuliza, tunajizuia kujaribu, na kila siku unayochelewa kuanza ndivyo unavyozidi kujicheleweshea ndoto zako mwenyewe. Ili uweze kulinda muda wako, ni lazima ujue kitu gani kinakuibia muda wako. Namba 1 ni social media. Unaingia dakika 2, unatoka baada ya masaa 3. Namba 2, kusema ndio kwenye vitu vinavyonyonya energy yako. Unakubali vitu ambavyo havina mchango kabisa na maisha yako. Namba 3 ni procrastination. Unasubiri muda sahihi, lakini ukweli ni huu: muda sahihi hauwezi ukaja, unauunda wewe mwenyewe. Na mara nyingi sio kwamba wewe ni mvivu, ni kwamba unaogopa kuanza kuchukua hatua. Je, utawezaje sasa kutumia muda wako vizuri bila kuupoteza? Jiwekee hivi: 80% ya muda wako unafanya vitu vinavyoleta faida kwenye maisha yako. Tambua kazi ambazo zenye impact kubwa, na hizo ndo zinabidi uzifanye kwanza kabla ya kitu chochote. Mbinu ya pili, time blocking. Usiishi kwa to-do list. Panga muda wako. Jua kabisa saa 2 jioni inanibidi nijifunze kitu fulani, saa 4 inanibidi nilale. Yaani jua kabisa kitu hiki kinabidi nifanye muda huu. Zima distraction zote. Mbinu ya 3, chagua vitu vitatu unavyoweza kuvifanya vizuri na uweke nguvu zako zote hapo. Kila siku umake sure umevifanya hivyo vitu vitatu. Lakini kumbuka, kutumia muda vizuri haimaanishi kufanya kazi muda wote. Hiyo ni njia ya rahisi sana ya kuchoka. Kuweka muda ni pamoja na kulala vizuri, kulinda afya yako, kukaa na watu sahihi na kujifunza kila siku. Kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umewekeza muda wako, haujaupoteza kwenye vitu visivyo na faida kwako. Mwisho wa siku wewe ndiye rubani wa maisha yako. Unaweza kuacha muda ukupeleke popote au kuchukua muda na kuuelekeza kule unapotaka wewe kuenda. Usijizuie tena kuanza kwa sababu ya hofu ya kutojua, na usisubiri tena siku nyingine. Anza leo, anza kidogo, lakini anza.
Kama video hii imeleta suluhisho fulani kwenye maisha yako, usisahau kulike, kushare na kucomment kipi ulichojifunza kwenye video hii. I love you guys. Thank you for watching.